Rafiki, utafiti wetu wa leo unaonyesha ya kwamba wanaume wengi ambao huwatesa wake zao, kuwapiga kule nyumbani na kuwafanyia mateso, hawa wanaume hujifanya kuwa wazuri sana mbele za wakwe. Kama ni mashemeji na ni mawifi pale, wanajifanya wazuri sana katika familia. Sasa inakuwa ni ngumu kwa huyu mwanamke kuweza kuambia watu ya kwamba by the way, mimi basi kule nateswa, kwa sababu watu wakimwangalia huyu jamaa akija pale wakati wa sherehe, yeye ndo anatoa ninio, pia watu fanya hivi, anifanya mzuri kabisa, kwa madhali ndo anajifanya mzuri, kwa fadhali ndo anajifanya mzuri. Sasa wanawake wengi huwa wanateseka, lakini wanaume wao ama waume wao huwa wanajifanya wazuri. Sasa inakuwa ni ngumu hata zile familia zao wenyewe kuwasupport na kuwapatia msaada. Unakuta ya kwamba mwanamke anateseka pale, baada ya miaka 10 ndio watu wanaanza kugundua, by the way, huyu mwanamke amekuwa akiteseka. Na kila siku wanamwambia, jamani, mimi nateseka, lakini kwa sababu huyu mwanamme ameweza kuweka picha nzuri kule kwa wakwe. Yaani mkwe akitaka kitu anatuma pesa, wakwe akitaka, yani anafanya. Sasa hii ndio tabia ya wanaume wanaotesa wake zao. Sijui kama utafiti unauona ni wa kweli ama uko na tashwishi kuhusiana na utafiti waliozungumza na mimi.